Mimi nimeona mambo mapya katika region hii yetu ya Mount Kenya. Mimi nimeona hivi karibuni tumeanza mtindo wa siasa ambayo hatukuwa naye tangu zamani. Kwa sababu sisi watu wa Mount Kenya region, Agikuyu, Aembu, Ameru, sisi siasa yetu tunapiganga siku ya kura kwa debe, tunachagua ule tunataka, ule hatutaki tunafukuza. Na viongozi wakichaguliwa, sisi tunangojea uchaguzi wao mwingine, ule amefanya kazi tunamrudisha, ule hajafanya kazi tunamfukuza. Hapo katikati ni mambo ya maendeleo. Lakini nimeona hivi karibuni kuna siasa imeanza hapa katika eneo letu la Mount Kenya. Ati sasa tumekuwa watu ya kutupa mawe, kuchochea vijana kutupa mawe, kuchochea vijana kuchoma supermarket ambayo imeandika watoto wetu hapa, kutumia vijana kufunga barabara mpaka wanabiashara wanakosa mahali ya kupitisha bidhaa zao. Hiyo mtindo imeanza hivi juzi. Na mimi nimeangalia, nimeona mahali tulipotezea network. Kwa sababu hii dunia sio viongozi wa kwanza. Tumekuwa na viongozi wengi katika hii dunia yetu ya Mount Kenya. Kati ya marais ambao wametawala nchi yetu ya Kenya, ambao ni marais sasa, Rais Ruto ni 5. 3 wamekuwa watu wetu wa Mount Kenya. Ni kweli si kweli? Sisi tulikuwa na mzee hayati Jomo Kenyatta miaka 15. Si tulimuunga mkono watu wa sehemu hii yote ya Mount Kenya? Si aliungwa mkono na Kenya nzima? Kuna siku uliona mzee Kenyatta, wale ambao ni wazee kidogo, anachochea vijana ati wavuruge amani ya taifa na kuharibu mali? Hatuwezi kuwa tunatafuta mali alafu tunaiharibu. Miaka 15 ikaisha na hakukuwa na issue, na hakuna mtu aliambia mzee Kenyatta one term. Ulisikia watu wakiambia mzee Jomo Kenyatta one term? Si baadaye tulikuwa na rais wa 3 mzee Mwai Kibaki. Watu ya sehemu hii, Meru, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, sisi ndio tulipigia Mwai Kibaki kura mingi kuliko hata watu ya sehemu ile ingine ya Central. Ni kweli si kweli? Hata siku ile Matiba amesimama, Kibaki amesimama, sisi tulikuwa watu ya Kibaki na tulimpigia kura mingi kuliko hata ile alipata sehemu za Nyeri na Murang'a na Kiambu. Na tukakuwa na viongozi wakubwa serikalini ya mzee Kibaki. Mzee marehemu Mwiraria, Daudi Mwiraria, mzee Kiraitu Murungi, na viongozi wengi wote ambao walikuwa kwa hiyo mrengo siku hiyo. Miaka 10 ya mzee Mwai Kibaki akatufanyia kazi, na hatujawahi kuona vijana wakichochewa kurusha mawe na kufunga barabara. Kwa sababu kama hutaki kiongozi, unangojea siku ya kura, unamtoa na kura yako. Miaka 10 ya mzee Mwai Kibaki, kuna mtu ulisikia akiambia Mwai Kibaki one term? Hiyo awamu ikafika, tukapata bahati, Uhuru Kenyatta akawa rais. Mimi nimezunguka na Uhuru Kenyatta hii dunia hii tukiomba kura hapa Tigania, Igembe, Tharaka, kila mahali. Hata alikuwa na kesi huko ICC karibu afungwe na mzungu. Mimi nikatetea yeye huko, wakiwa na naibu wake William Ruto, wakarudi Kenya, Rais Uhuru akakuwa rais, na baadaye huyo Ruto akakuwa rais. Hiyo miaka 10 yote ya Uhuru Kenyatta, sisi tulipiga kura, hatukupiga kura? Kuna mtu ulisikia akiambia Uhuru Kenyatta one term? Kuna mtu ulisikia amechochewa na Uhuru Kenyatta kutupa mawe ama kufunga barabara? Sasa mimi nimeshangaa hivi karibuni sehemu nyingine, sio hapa, sehemu nyingine huko hii Central area, huko Mount Kenya, unaona vijana wanachoma supermarket ambayo ilikuwa imeajiri vijana 20. Wanafunga barabara,
hiyo barabara unafunga, kuna mama mjamzito hapo anapelekwa hospitali, na asipopata hospitali mapema anaweza, ile mambo anabeba inaweza haribika. Hiyo jiwe unatupa ukiwa kijana, inaenda labda itagongwa mama ambaye ni mzazi wa mke wako ambayo bado haujaoa. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Kwa hivyo mimi nataka kuanza kwa kusema ya kwamba kuanzia sasa hatutakubali siasa ya ujinga, siasa ya vurugu, siasa ya fitina, kuchoma mali. Sisi tunatafuta mali, tunasaidia wananchi kutafuta mali, na hiyo mali ni ya kutusaidia, sio ya kuharibiwa na moto na vurugu na fitina ati kwa sababu ya siasa. Hii mambo imeanza juzi, miaka 2 ambayo imepita hapa, na mwenye alikuwa na hiyo fitina amefukuzwa serikalini, ametoka sasa, anapiga hiyo kelele akiwa nje. Mimi nataka niwashukuru wananchi wa Tigadia, wananchi wa Meru na wananchi wa kaunti hizi nyingi zetu hapa. Mimi sijaona hiyo wakati kulikuwa na matatizo. You remained patient and you remained peaceful. Na wapongeza wazee, akina mama na vijana. Karibu niseme nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire sana. Ni fire si fire? Ni noma si noma? And that is the way. Kwa sababu siasa ni mashindano tu ya nani yako na sera nzuri kuliko ule mwingine ya kusaidia jamii. Sio mashindano ya vita na vurugu na kuharibu mali ambayo tumetafuta kwa jasho mingi. Kwa hivyo mimi nawapongeza. Sasa ile wakati iko ni ya kutimiza ahadi ambazo tulitoa kwa wananchi. Mmesikia Mheshimiwa Mutunga na Mheshimiwa Muchui wamesema kuna hatua kidogo tumefanya. Mimi nimekuwa waziri wa usalama katika miaka 2 ya kwanza ya utawala huu, na nilijaribu kukazana na ile kazi nilikuwa nimepewa ya kupigana na magaidi, wezi wa mifugo, na hata hapa nimeshakuja vile waheshimiwa wamesema. MCA anajua, MP anajua. Nilikuja hapa Kiviro, tulikuwa kule ile sehemu nyingine ya Lamuru, tulikuwa sehemu za Igembe, siku mingi tukifanya kazi na walinda usalama, na tulipiga hatua fulani, usalama ukapatikana kiasi. Lakini tumeona ya kwamba wale wakora bado kuna kazi ambayo bado hatujamaliza. Na kabla nitoke pale katika wizara, tulikuwa tumepanga vile tutaenda kutafuta hao mahali wanaishi. Badala ya kungojea wakuje waibe mifugo alafu tuanze kuwafuata, tuende tuwatafute mahali wanaishi. Na mimi nimehusunishwa sana na mambo ambayo yametendeka hivi juzi, hivi karibuni hapa, ambayo yameturudisha nyuma kazi nzuri ambayo tulikuwa tumeanza kama serikali. Na mimi nataka niseme ya kwamba nimezungumza na rais na viongozi wetu wa hapa, wabunge wetu, governor wetu, senator wetu, na rais amewatuma kwa waziri mpya wa usalama pale siku 2 ambazo zimepita. Na rais amenipatia jukumu ya kusaidiana na waziri kuhakikisha kwamba ile maneno ambaye tulikuwa tumepanga kufanya nikiwa waziri tuifanye sasa, ndio tukamilishe hii shida ituondokee